za mwanamitambo Victor Chege aliyeaga dunia mapema leo baada ya kuhusika kwenye ajali juma lililopita. Victor alipata ajali ya barabarani na amekuwa akipokea matibabu katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya chuo kikuu cha Kenyatta. Victor Chege alijiunga na kampuni ya KM Lookup mwaka jana na amekuwa akifanya kazi katika kitengo kinachohakikisha upeperushaji wa habari na matangazo. Victor atakumbukwa zaidi kwa ukakamavu wake na mchapakazi. Manake yeye ni mchapakazi aliyeipenda kazi yake sana. Mungu ailaze roho yake palipo na wema. Ni habari ambayo ni ya kusikitisha sana katika habari ambazo zimeweza kuingia katika siku ya leo.